Yo, hello, welcome to TG Harmony YouTube channel, mazi. Umundi naenda kukonya, undu utona utoka Benga. Kana undu utono kuzo vizyo ka studio mumba, ukathauka Mbenga, ukathauka Mbenga yaku program, sila Benga tilesi ya kuna watu, ukitia mundu ekikine, kithembe, sijui nini, eh. Matuko na ya Mbenga tukunao, laisi. Kita nino, ongite mwe, wena, ne kuthauke rhythm ya kuthauke solo, na yasioka, eka kuthauke kendo kikwita biz. Onangita biz ni kwati yoka, no, eva. So, naenda kukonya. In fact, naethi ya kani mwose video mwende. Ni mwone, undu utona kuthauka. Undu utona sobe studio ya kuwa musika. Na mba, kana. Wanapona patu, unawaka ukezethi ya utona ya ninuwa la easy view kusobi ya Mbenga. Undu utona record Benga. Tela wewe haya, maima, kativui, karanga, nani. Master, tila witi ile tila ziyako na wala kethu kezeka. Naenda kukonya. Ni record wadu wako weto wa musi waki umu. So, katika wadu usu wako mwendo uthe kurekodu wa musi waki. So, naenda kukosi ya video. Nguwaneti undu utono thauka. Solo, ngita solo, iku thoke rhythm na solo. Ute kutumia sindu ini ngesio... Nye ndupa andu mehita software hita wa... Lumehita Cubiz. Na Cubiz ni one of the best softwares. Software uto wana kudownload. Uwe na laptop ya kuwe mumba, uwe nini uto wana kukara. Uto wana kuisofesi wati. Now, kethu kezie. Inwe programming, T-Live na thauka. Thauke. So, software yomu ene ina sinutu, itha ina effect sisi yake. Software yomu ene ina effect. Na ina effect sisi yake, design yesu, nila hizi muna vyu. Nundu, uenda effect, uenda ungita ya kwe sound, kwa hada ina effect ya ungita ni inova, but, diya ndo umetumia kwa nusu, ndo utumia effect sisi ya, sisi ya, software Cubiz, ilangu utumia kure kuna. Now, wadhi weto mwuzi waki umu wako, ni wadhi kure kuna, ni mwana mziki, ni mwuzi mbati sisi ya kwa mbingi muna. Ini ni tembenga mbingi ngina wadhi umo ito wa musiawa. Na YouTube wa search. TG Harmony musiawa. Ndwa ya mdule ya kuona. Wadhi YouTube wa search. Bazi ya wali mbingi miu pepe wangla. Nini ete kuwetu wa wendo waku. Mbingi munu pepe wangu kuwetu wa... Pepe wangu latest kwanza yu mangala. Ya kuwetu wa moi nini na kwezu yu mangala mbadu. So, nye mbazi siya wala mwe wa mbenga ni kuna ite mbenga. Nye ndiko na mbenga ya life. So, yunuwe na ita karithi mkangu thauke tenu kana thauka. So kani kata uketo simbu wani, kwa design yo ye. Wana. So, ilo kuona, yu, kiki kithembe nizobi wana keyboard, nizobi wana kiki. Mundu yu, wadato kuona wano wana ba, ila isi vyu, mundu wano wana ba. Kiki kia wapa wana. Niju. Uwe kiki. So, kiki ni kitha ukila wako. Na hatha ukuyu, yuka kisa undio. Na aminu unu wala hizi. Kenge netu thembe, kenge netu ila hats, zito hats. Ni hatha uko. Muko baani hatha uka design ye. Hii hatha uka tuna keyboard. Hats, thembe, nini, hizi hatha uka na keyboard. Lakini zindu inge ngita, solo, rhythm, hatha uka na ngita. But, ukeze ya wadhi uzu onelo kumabaya ni complicated kabisa. Nduweza wesa wa mana wadhi u ti program ti in live. Yani, nizi nubingi mwono vio utaweza kweza wa notice. Now, wana yun ilo kona neki idhembe na keyboard isa ujio. Yune wako thawo. So, ilongu ukuya weka ade. Yu wangu wangala keyboard, wangala ngita yu. Yuhu. Okay, iti lazima unoka thoka rhythm wezu. Nyezu ni akwa ni awadhi wako. Unoka thoka rhythm ya kutufutu. Wana. Ya. Alama thoka angita ni mesi kilangu nene. Na nengi ngi thank muno mashambiki. Alama edha, ame pata na akwa. Alama view ya amba zisi ya kwa YouTube. Thank you very much. Kupika kumbi kieto ti not that easy. Kwezu wa wena more than 10,000 subscribers. Not that easy. Na no kwa period nindi 2 months. I've been doing this 2 months, although I know bengo mundu wekala atena to hater, but ne ama hater. Ituko yuma, makezo kuna follow up. Mwana? Makezo kuna follow up. Now, you know wana yu, ondo gathi yu, yu na kata uku uko, kata uke kwa design yu. No, very simple. Kwa kata uke kwa design yu. Okay.
no go dog. You know, bees. Bees, no, go on, I'm quite a little. Bees, yeah, again, the Okana, like in the keyboard. So, keyboard again, the jungle dog and bees. Now, bees need to me, first of all, hypersonic, so I'm base yetu wa sub-base. And base yetu isa hundia exactly letangita. So, na uye mwana mwana komendi katika wali ino wako, unani latest nini yetu mbenga. Tijamon songs wa sachi mwana. Na mwana zuwa ambia, ay base yetu mbana nikale mwana wezi jui. Ok, base nweze yu kutofauti ya base. Gengita ya base ya kawaida na uye meku sound ta software. Nundu ni software hitha yongeletwa sindi yungu kese hitha sound better than life. Na hitha haino litu mwingi mwana vyo kuliko. Kuliko nini ya kawaida. Now, You know me though, it was out. Well, why the Kumabala to Ambe, Kumabala to Ambe, because of it, then be nuke hearts. And again, you know, very easy, what to make us in which you let to our car life. Ah, please, Yoka. You know, Nadalika. Nadalioka. Ka. Nagoka. Badu, okay, ndo keke na keyboard no keke. Ti lazima keke na. Kwanza ka keyboard keza keke lea sana. Ona kuliko kaga ngita. Na keza akomere neza mundu. Mundu yu keza akomere neza mundu byona me. Ka uka tendele ka uka akomere neza mundu. Ya kani sisi ha. No da na vuta. Na vuta lakini. Badu kune neke amba di linge ni dhani kaza ukete. Kutendele ndin kune ka tendele ka nini kune dhani da ukete na. Ni dhani da ukete na keyboard. Di dhani. Lakini mundu na mu ye kani da ukete. O mundu na kaza wanacho. Na kaza wana. Gita. Gita. Yuna akadhoka, yuna akadhoka buyu. Nungu kakaso ni. Ya mino sound yu. Ya mino sound yu. Baba ange yu ni solo yu. Kuna zolo ya kuwa, kuna vee iliata kuwa, kuna mdu nisawa. None of those business. So, onoendo kuna zolo iliata nuka uka. So, paano, no, la isi sana, uka ndo kuna zolo ya kuwa iliata nisawa. Ondo yu, peyangi. Na uko na zolo. No, no, it's all right. You have a car, man. It's all right. Like you say, yeah, what? Yeah, I'm more than saying. What are you? So, sorry, I'm going to get an arm without. You are, you bang, you is all get a while, I can kill you. Wani dhembe di lazi mwoke kia di lazi ya ngida life nini ziju nini. Yuwa adhi wako hivyo weza ondiyo. Na amina yu, from the scratch. Na amina, wadhi wako hendero. Aha! Wapi kule? Nengi yunye nwezi na mbina video ya kuwa soo naenda wakone ondu la isi ondu tuna. Nengi yunye nguwezo ila ngini thangke thangke kuonia. Kwa ikala we subscribe ya manzi. Ila ngini thangke kuonia ondu utono thawuka. Wadhi waku. La isi view. Wana laptop ya kunomba utono kweko ni ambenga ya ku. La isi mwono vio. Nguwezo. Ni yu next video idwa. Dhili. Na nengi muyu hindi neke ya video mbingi nizi ni muendele mwono kwa na. Nizi mwepata mwono na kwa na. Life siya kwa siya videos. Mwekajali makai. Nyepata nengu mwono. Yu life zidwa zizi yoka. Baani na mwanae kwetu kimanzi thengita list. Yeye mwitalist mwenyewe ndiye huyo hapa. Yeye mwezi naweza mashambiki. Mashambiki mako mwani ndio ndo wako. Niweze mumbekete naweza hiyo. Mungu wangu iko vicha subscribers in more than 10,000 within 2 months. Not that easy manzi. Thank you very much. Na nengi. Peka jamaa kambe yeka kuweka comedy. Ka jamaa mwanao kuweka comedy hatari sana. Jamaa kutomtiangua.
Mutiangua. Mwanao yeta Mutiangua. Mutiangua. Mutiangua comedy. Mwanao izirozi na Mutiangua. Yule kuona wadhio baya. Sisi akalingi kake bayo lu. Kwa to direct to Mutiangua. Kake ba. Kwa to watu Mutiangua direct. Watch videos yaka jamaa kau naweka thumbs up naweka naoka support niweze ni useme mwanangu support niweze akamba nuseme akamba tunaangana support tunaangana support tunaangana support yeah ondo mwan support na vikabo tweko nondo nengi ngono ingu kwata simumbiki kumakoloko mashambi oti jamu ni yeye manze we get an eyes you yes although ni nether tunena mahaita mengi lakini hii mahaita ni madelete mahaita maana madelete mahaita mahaita ya maona wa mbati wa mahaita te makakola yeah so Dokola ni kuzia video zia mundu watu kimanzi the guitarist na nengi with Mutiangua Mutiangua link ye bayo what no link ye to direct to Mutiangua comedy Mutiangua the comedian yeah ka jamaa kae na madhekania mengi mundu ka jamaa kae na madhekania ka kuona viondo karabazo no so na nengi to mimi na video manzi ndweku lo subscribe na to comment kanika next video na nengi wadhi huko itwa wadhi huko record bawe uyuma very soon ni kuatia by Aunque no un gorilizo que va a ver montando a uno.